mbunge wa Dadaab Farah Maalim amekemea vikali waziri wa biashara Moses Kuria baada ya waziri huyo kutoa vitisho dhidi ya kampuni ya habari ya Nation Media Group. Mbunge huyu anadai kuwa semi za vitisho kwa vyombo vya habari nchini kutoka kwa waziri Moses Kuria vitamwadhili vibaya sana Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Farah Maalim anadai kuwa vyombo vya habari vina uhuru wa kutangaza na kuripoti bila ya kutishiwa na viongozi serikalini ya Kenya Kwanza. Vile vile mbunge huyu wa Dadaab amekemea vikali mrengo wa Azimio ukiongozwa na kiongozi wao Raila Odinga baada ya wabunge wa mrengo huo kuondoka bungeni wakati wa kusoma kwa bajeti ya mwaka huu na waziri Njuguna Ndung'u.